Katika msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya na sherehe zote, tumekaa ngangari na tumetoa tahadhari kwa wananchi wote wa Kenya. Bado tuko na shida na bado tuko na changamoto. Majirani wetu hapa wengi tumepakana na nchi ambazo ziko na shida kubwa, na nyinyi mnaelewa. Na kuna bado shida ya ugaidi, na bado tuko na janga hili la corona. Tujikinge na pia tuwe makini na yale tunayoyafanya hata wakati huu wa msimu wa Christmas. Lakini sisi tunataka kuhakikishia kama serikali, chini ya uongozi wa mheshimiwa rais wetu akiwa mwenyekiti wa kamati kuu ya usalama katika taifa letu tukufu la Kenya, tuko tayari kabisa na tumekaa ngangari. Nasema vile mheshimiwa rais ametuamuru sisi wote, watu wa usalama, maofisa wa polisi, ngao, kila mtu, hakuna ruhusa, hakuna holiday. Tutakaa, tutafanya patrol kila mahali, na tumetumana habari kwa kila sehemu ya nchi yetu. Tukae ngangari ili tuweke usalama wa kutosha na tuhakikishe wananchi wetu hata wakati watakuwa kwa sherehe zao na starehe zao za sikukuu ya Krismasi, wako sawa na kuna usalama wa kutosha. Na ninawahakikishia maafisa wa polisi na wale wenzangu katika ngao, tulinde nchi yetu. Hilo ndilo jukumu letu. Na jukumu la kwanza la serikali yeyote ni kulinda wananchi wake. Vile mheshimiwa rais wetu ametuamuru, tuhakikishe kwamba tunatekeleza hilo jukumu kikamilifu. Serikali imeweka mikakati ya kutosha. Tutaongeza magari. Labda mumeona tayari tumeanza kuongeza magari kwa polisi. Tuko na magari mapya, tumenunua magari mpya. Kwa ngao, tunataka kuhakikisha kwamba most of our deputy county commissioners wako mobile. Kufikia Januari kila mtu atakuwa akipita round. Na tukienda kwa hiyo maneno ya uchaguzi, pia tunawaomba wananchi, tafadhali muweke amani. Uchaguzi unakuja na unaenda. Tusiweke shida na vitina na ugomvi na kupigana kwa sababu ya maneno ya uchaguzi.